ni ndugu yangu, rafiki yetu, juzi amekuwa hapa tukizindua soko hapa Keses, na ni rafiki wa hapa nyumbani, mheshimiwa kutoka kule Emuru wa Digir, kule sehemu ya Narok County. Karibu sana Joanna. Basi na Bwana asifiwe. Ongekatika geleno chamge muriega. Mheshimiwa naibu wa rais, hii siku ni yako na tutaki tuharibu na maneno yetu kidogo kidogo. Kwa hiyo tinyanga leo lakini pare zaai shebu. Are ilo alere jengo ndota. Aizuru na ajabji bedu tage. Ajabji bedu tage. Your Excellency, tumekuja hapa kwa minajili ya huyu rafiki yetu, na kwa sababu wewe mwenyewe umetuambia tukuje tusaidiane kwa minajili ya kazi ya hawa mama na vijana ambao tunawachangia leo. Na tunataka tukuambie karibu, karibu sana. Mimi mwenyewe nimetembea hapa na huyu rafiki yetu. Hata wakati ile tulikuwa tunamwombea yeye kura, sisi tulikuja hapa. Na kulikuwa na jamaa alikuwa karibu anasumbua sisi kidogo. Na tukakuja tukatoa yeye mbio. Na ndio tulisema ya kwamba penye tulimsaidia huyu, lazima turudi hapa pia tumsaidie afanye kazi. Ndio baadaye tusirudi hapa tuambiwe hakufanya kazi. Kwa hivyo mheshimiwa, tumekuja hapa tu kukusaidia, kwa sababu tulikuja pia tusaidiane wakati ile ya hiyo siasa. Na nataka nikuambie uendelea kufanya kazi mzuri, endelea kushirikiana na viongozi kama vile unashirikiana na kila mtu. Endelea kushirikiana na viongozi. Lakini aswa ya muhimu zaidi ni pia kuendelea kushirikiana na serikali, kuanzia rais mwenyewe mpaka naibu wake. Waendelea kuchunga hawa, endelea kusaidiana na hawa, so that yale mambo ambao tumeitekeleza hapa chini iwe ni kazi ambayo itasaidia rais na naibu wake waendeshe nchi yetu. Kwa hivyo naibu wa rais, sisi tunasema tu, jana tuliongea mingi, tulikuwa mahali ingine huko shughuli zetu, na tukaongea na tukasema saa zingine watu wanajaribu kukiria porojo mingi na siasa mingi na maneno kidogo kidogo kwa Twitter, Facebook, sijui na hizo mamitandao. Na tuliwahakikishia wa Kenya kwamba serikali ya Kenya Kwanza iko imara. Iko imara. Na nataka tukuhakikishia hapa naibu wa rais, siku ingine ulikuwa huko nani, na mimi nilikuambia hii jamii ya Wanani kwetu kwa Kalenjin ni jamii kubwa. Ni jamii kubwa. Sisi wengine ambao tunafuata hapo chini, tunafuata yale maneno ambao wanasema. Na hawa wakishaamua ya kwamba serikali ni moja, rais ni moja, naibu wa rais ni moja, imeisha hivyo. So tunataka tu kuhakikishia na wale ambao wanajaribu kuongea maneno mingi kwamba serikali iko imara. Na hatuwezi tafuta serikali na uchungu na machozi na shida alafu atituachilie iporomoke ovyo ovyo. Wananchi wa Keses mnakubali? Kwa hivyo nataka tukuhakikishie rais, naibu wa rais, venye huko nyuma ya rais, sisi pia tuko nyuma yenu, na tutahakikisha ya kwamba ile sera ambayo mlitoa kuhakikishia wananchi wa Kenya kwamba mtatupeleka from zero to where we are now and the remaining 10 years and another 10 years. Hii sio maneno ya kuati uona ngumu wewe hele wewe mwegero kuningwe. Kino kuningwe galeju. Ene gigi mwina hera ni ni. Kugiringe na magumu. Ala magiringe. O bwade. Kira hizi. Atabiki giriria ene mo. Chambi kyo kegi hirat. Chambi kyo kegi kibutan. Engasi siyep. Chambi. Oko tarabu mta mwenye. Kugi mta abu chao wine. Oko pojonda ni mire. Kugi mta la wine. Kibu na la mwabu. Kigirat kie mwabu gire loo ki. Kungu kibu mwabu. Kuma mbite jito. Kimi ngeta abkam. Niki doji ne mwani. Niki ka mwabu le jita mwabu Kenya. Kola ini reyu anaipe. Kuma ngisho ketuja. Awa niki zini ya rabu. Ano zini ya wani niki nesu ya rabu. Kini ngeta abkam inyo wana. Kia wani kia wani zini. Lakini kia mwambi chuku. Kuli kibu na orati. Kibu na mat. Kibu na. Kibu na vi.
ni lazima kiwe ngura ngo awa mai gas burri kiriba boyi ju tot kai telebel kiriba ko dai telebel ango ko mi fi pi chelange jije jemo jogo chogoran boyi ju wengi o gas gumye kimi o mo je jira mo chan ngo ko mi fi kima jogo bezie boyi ju William Rabruto, angi gati kashagwa. Kumu idu di omi bijo. Kimi. Ala oma gemede? Yes. Awa mwe wangala alboru yeda wakwe wongeru ule. Okwe geti lengale. Okwe geti lengale. Mu anji vi kourire ne zirigali ne gigi vune lupchane okoroti. Oku vi kido kido. Pitke gaso mba ntukuntu tukit. Shimonga no televisi yo. Wana atuweze kubali yo maneno alane umangaleke ujo ingwake tu kazi president kuwe kazi ketembe ngolanda kowe naibu wa rais kukuri kutore kule moshe kwa inu mawaziri kubarga kazi je kwa kiki kwa mawaziri fanya kazi yanyo kubarga jita kazi kai kizinda ku 27 kwa kita rangaleju kebi majito kutoku boizi ala mei boizi wajumbe eche kukikile wenege ya siyasa ama sikulege ya siyasa kwa upa kasaritaan kundabana siyasa kwa 24/7 kazi nyonoto mchumbe kuri boizi ju matkoti boizi ju nguwa jita kazi da kurengi ako laki murto yote nji nama kurengi matin tafiyana na kazi da president ana utiputu president Kuhi ni waede, mungi ndo vyele kazi ya mawaziri. Mawaziri wafanya kazi yao. Aneo kwe. Kono kapu nini tabake, my friend. Kili mani ishaka. So, naibu wa rais, andaka suni kuhakikishia ya kwamba, sisi tuko nyuma enu. Any problem, mkiona any problem, ambia sisi. Sisi tatoa ile shoka hawajai yona. Kwa hivu andaka tukuambie, wale wa upinzani ambao wanajaribu kuleta porojo na masiasa bure. Hii serikali iwezi poromoka. Hii serikali iko imara na itasimama imara mpaka mwisho. Asanteni sana, Mungu awabariki. Makofi kwake tena. Huyu mwanaume nimejaribu kumwambia apunguze, lakini nikigusa yeye anaongeza volume. Sasa nimeshindwa nifanyie nini. Basi wakati seneta ya wasingishi wanapo hiyo so